Mimi kedi Songasonga. Mimi home ni Migori. Mimi nataka kusema hivi. Vile watu wanasema about ati youth alafu bipartisan alafu makara wapelekwe huko Haiti. Mimi kwanza hiyo ndio naanza nayo. Hiyo about makarao. Umejua hii kati ya raia na makarao imesakuwa ni kama dogi na swara. Hakuna kitu ingine. Mimi nikisikia karao wanapelekwa huko wapelekwe kufe. Ruto hata kama nizapelekwa wote waende. Sahi tunatuko na njaju ya makarao. Hakuna kitu ingine. Wangekubali tuende state house. Sahi hakuna mtu angekuwa nakaa hapa. Sahi karao pia yeye pia anakuja hapa anataka tupige kelele yeye pia aongezwe mzara. Ya nani? Ya nani? Wewe ni karao ya wapi? Hatutakupigia debe. Hatukue hapa mpaka saa ngapi utakupigia debe? Ndio mwambie Ruto ongeza tena kata makarao kweli kweli. Kata makarao upe walimu, kata makarao mzara, upe madaktari. Au ndio watu tunapenda kwa hii government. Peke yako watu wawili. Madaktari na walimu. Apart from hao wawili wengine hatujui. Hakuna mtu anajua karao hapa Kenya. Masaa walikuwa nakuja na hapa na Subaru, hawakuwa najua kama watakuja kwa ofisi yetu. Sasa hii wako kwa ofisi ya raia. Sisi ndiye boss. Sisi raia ndiye boss. Na tunasikia vizuri. Mimi hakuna mali Ruto atanikata. Mimi muundi ndiye ananikata. Na karao, mimi nitakuja tu hapo nikifanya mistake. Na naomba Mungu pia anajibu maombi. Wa Kenya bado tu proceed na kuomba. Hata huo about Ruto tunaomba siku moja aende. Ataenda very soon. Si mbali. Tuliomba vizuri makarao wakuje kwa ofisi yetu. Siku hizi wanakuja. Watu wakukunywa pombe pia tutake pombe. Hakuna mali wanapata pesa. Walikuwa najua wanachukua honga. Hakuna, tumekataa. Hakuna mali watapata pesa. Waende Haiti, waende huko. Wapigane huko South America. Kama watu wa maandamano ndio unakuja unakata miti hapa. Unakubali, unadhani hao mzungu atakubali? Hata unabeba black, anaenda kukubeba risasi hivi. Kwani black na white man kichwa yako iko sawa? Hata wewe pia utapanda gari utoke tu Jomo Kenyatta International Airport unaenda Haiti. Hata kabla ufike huko mbom huko utazikia mbom. Sisi hatuna sara. Mimi hata kwisisi wangu kasini yangu akienda atolewe huko Mandera, hakuna noma. Samba iko pale kubwa, tutamsomea job 14 mchanga kwa mchanga. Juu hata mimi nitaenda huko. Nikisikia ameenda, aende tu. Juu hata yeye alikuwa anapiga watu wa maandamano huko Northeastern. Mimi hata sijawahi mpigia simu kutoka hadi leo hii. Na simtamui kwa maisha yangu. Hata kama nalala njaa simuombi pesa. Alifanya kitu mbaya. Saa hii school fee, tukimwambia tusaidie kulipa school fee, anasema nge. Maisha iko juu na yeye ndiye alipiga watu wa maandamano. Saa hii makarao wanataka waende hivi. Ruto fanya vizuri sana. Waende. Waende kabisa. Hatutaki tu beta nibembeleza muisi, lakini si karao. Si karao mbele ya Mungu. Kitu walitufanyia? Waliua mtoto baby Pendo. Bado mama yake anateseka mpaka leo hii. Eh? Waliua kijana anaenda university hapa tu uso wetu. Mama yake alikuwa na kijana mmoja tu hivi mkisi. Mama hajawahi rudi hapa Nairobi mpaka leo hii. Unadhani huyo mama ukimweka na karao kwa room moja anaweza kumfanyia nini? Anaweza kumfanyia nini mbele ya Mungu? Hakuna risasi. Na hakuna risasi za ngumi. Ya pili, naongea about babu wino. Mali imefika. Wale wamekwama kwa ODM. ODM si ya wazee. Tumechoka na wazee failure. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi naongea, wewe ni mzee, rudi nyumbani. Nataka kumwambia watu hivi. Nyamaza. Huyo ni best yangu. Hey. Namwambia watu hivi. Mali imefika. Raila lazima afanye replacement kwa chama ya ODM. Hiyo ni chama yetu. Na hiyo ndiye the biggest party in East Africa. ODM. Hapo mali imefika. Lazima tuingie by force. Tukienda maandamano, babu huyo ndiye ako mbele. Sasa wewe nikuulize swali moja. Wewe ule nyakal. Wewe nyamasa, ule nyakal. Nyakala unaweza kuleta hapa Soweto. Ati yeye pia nyakala anapitia, yeye pia anapitia. Tumekataa bwana. Tumekataa. Hiyo nyakala tumekataa. ODM lazima tuweke wa vijana. Wa vijana ndio tunataka pale. Mtu anaweza kusema no ni no. Akisema yes ni yes. Hii serikali ya Ruto itaki wazee. Mzee tunabaki naye kama mtu ako na experience ni baba Raila Amolo Odinga peke yake.
Hakuna bwana, wacha ni uniongeze dakika moja tu. Eh. Sasa nasema hivi. Sababu gani nasema hivi? Mimi babu nataka kuwekwa debe 2032 na uliona babu ameanza kusoma ngumi. It means nikubaya 2032. Pale hakuna no retreat surrender. Babu akisema fire, mimi kama kedi Songasonga, nimekubali kukufa babu akwe president. Kama mimi ndio nitakufa babu akwe president 2032. Na kue na huyu tumbo kubwa huyu unasema natoka western ajipange. Mapema. Tutatoa kwa ring Mudavadi. Ya mwisho bipartisan. Wanasema Kalonzo ndiye anapata mafuta pale. Vile alianza hii bipartisan Kalonzo ametoa kitambi. Vile walianza bipartisan Kalonzo ametoa kitambi. Eh? Juu anatoka pale cheating allowance. Kila amesahau alikuwa anataka simame 2027. Kwani mtu gani alilania wakamba? Lazima simame kama mwanaume bwana. Ati bipartisan pale wanakuja tu chai kidogo na wanarudi. Mimi nataka kumwambia watu, unapata tena mkale, shetani imeshika mdomo ni kama gidheri imelala, hawezi mwambia Ruto ni mbaya. Nataka kumwambia watu wa Central pia, tufanye vile tunataka. Eh? Tufanye vile tunataka. Binguni hakuna samba ya kugawa na hakuna landlord. Bado na repeat. Binguni hakuna landlord na hakuna samba ya kugawa. Tujaribu tu maintain hapa Kenya, hata ukikufa Mungu atakuuliza wewe ulipata Kenya aje na ulimwacha aje. Sasa umekufa saa hii unasema ukiulizwa huko binguni, ya wewe umeacha Kenya aje, hati njai na wao watu wewe kwa shetani direct, hakuna kitu kingine. Asanteni.